zangu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi. Mimi mkurugenzi mmoja wa shule. Kwanza mimi nishukuru kwa niaba ya serikali ya wilaya yetu. Lakini na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha mkaamua kuniita mimi kwa niaba ya serikali kuja kufanya zoezi kubwa la kuweka jengo la msingi katika jengo letu la Bweni ambalo mradi wetu wa TASAF umetenga fedha na kuleta na mmesimamia mpaka leo ujenzi huu umekamilika kwa asilimia 100 kama mnavyoweza kusema. Tunashukuru sana. Mimi naitwa mwalimu Cornel Magembe, lakini mimi ni mwalimu. Mwalimu, nimefanya kazi ya mwalimu miaka mingi, miaka 17 nilikuwa kwenye mwalimu. Nilipata heshima ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Geita tarehe 25 mwezi huu, lakini toka nimefika nilikuwa sijahakika kwenda kukaa na watu wengi wa namna hii, hasa na taasisi zetu za elimu. Lakini kwa heshima pekee ambayo umenipa hapa, umekuja kunileta kwenye taasisi ambayo ninaifahamu vizuri. Lakini napenda kuzungumza wengi ambao ni pesa ambazo zimesukumwa kutoka serikali kuu kwa maana ya kupitia kwenye mfuko wa TASAF. Lakini haya yote yamefanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dkt. Samia Suluhu Hassan, ambayo kipekee naomba nimshangilie sana kumpigia makofi. Milioni 86 zikaletwa kuja kujenga kwenye hili ambazo zinatoka kwenye mfuko wa TASAF badala ya kuzipeleka kutumia watu. Na leo fedha zile zimekamilisha ujenzi mzuri kabisa wa bweni nzuri na hosteli nzuri ambayo itabeba watoto 80 kwa wakati mmoja. Ninaomba tumpigie na kumshangilia. Niwaombe sana walimu, niwaombe sana wanafunzi, mabweni haya na majengo haya uyatunze kadri ya kustahili. Lakini hata vitanda vilivyomo, hiyo miundombinu iliyowekwa mle, sianze sasa kuwa mnakimbizana kwenye vitanda pale tena, mara kitanda kimekatika, mara kimefanya nini, kuanza kutafuta fedha nyingine ya kuweka. Rais wetu anawapenda sana watoto, rais wetu anawapenda sana wanafunzi, rais wetu anapenda wanafunzi wetu wasome wafike mbali zaidi. Baada kwao sana, asanteni sana, nawatakia kazi njema ya kuifikia taifa hili. Kwa majina naitwa Shafii Shabani Mohamed, mwanafunzi katika shule hii ya Mwatulole Sekondari. Cha kwanza ningependa kumshukuru mkuu wa wilaya ambaye ndio amekuja kwa ajili ya kutuzindulia bweni letu hili jipya. Na vile vile namshukuru Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutukumbuka sisi kama wanafunzi na kujua kwa nini tunastahili kuitwa wanafunzi na kuwa katika eneo la kupata elimu. Namshukuru sana na ningependa kumwaahidi tutasoma kwa bidii na tutapambana kwa ajili ya kuweza kufikia malengo yetu, na vile vile hatutamwangusha katika swala la elimu. Namshukuru sana na tunamwaahidi mazuri. Taweza kujisomea na kuishi kwa amani kabisa hapa shuleni kwetu. Na vile vile naahidi mimi nikiwa kama kiongozi hapa kwamba tutatunza na tutailinda hii miundombinu tuliyopata. Asante. Kwa majina yetu Amani Madenge, mratibu wa TASAF halmashauri ya Geita. Awali ya yote natoa shukrani za dhati kabisa
wa kamati ya ujenzi CMC. Shukrani pia za dhati kwa uongozi wa serikali ya mtaa wa Mwatulole. Lakini pia shukrani za dhati kabisa na za kipekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kutoa pesa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ambayo inafadhiliwa na inatekelezwa na TASAF. Kingine kabisa cha pekee tunamshukuru mkuu wa wilaya ya Geita Mheshimiwa Cornel Magembe kwa kukubali kuzindua rasmi bweni letu la wanafunzi lililoko mtaa wa Mwatulole, kuzinduliwa rasmi kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi wa shule hii. Wanafunzi wana changamoto nyingi, wapo wengi madarasani, wapo wengi mabwenini, lakini malazi yalikuwa kidogo ni changamoto. Lakini kwa uzinduzi huu nafikiri ni fursa pekee sasa waweze kupata eneo la kutosha na kuleta utulivu katika masomo yao pia. Hilo pia tunampongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini pia mimi binafsi na kamati yangu ya ujenzi ya halmashauri ya mji, kamati ya TASAF pamoja na maengineer, kamati nani wasibu na watu wengine wote ambao kwenye kamati ya ujenzi halmashauri ya mji Geita kwa kushiriki kwa kina kuhakikisha ujenzi wa miundombinu hii inakuwa kwenye ubora na kiwango kilichotakiwa. Iko pia tunashukuru, lakini pia tunatekeleza miradi mingine ya ujenzi katika maeneo mengine mbalimbali. Leo hii ni uzinduzi wa pili. Tumezindua shule ya msingi Kivukoni yenye madarasa mawili, ofisi na matundu sita ya vyoo. Lakini leo tumezindua bweni katika shule ya Mwatulole Sekondari yenye uwezo wa kubeba wanafunzi 80. Lakini pia tuna miradi mingine, naamini ndani ya muda mfupi tutazindua miradi mingine pia. Kwa jina naitwa Roslyn Mariki, mkuu wa shule ya sekondari Mwatulole. Ninamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo amekuwa akifanya maendeleo katika shule yetu ya sekondari Mwatulole. Ametujengea bweni la TASAF lenye uwezo wa kubeba wanafunzi 80. Kwa hiyo kwa miundombinu hii, kwa bweni hili litaenda kupunguza utoro wa wanafunzi shuleni na pia litaongeza ufaulu, kwa sababu wanafunzi wengi tutakuwa tunakuwa nao bwenini hapa tukiwasimamia kitaaluma. Kwa hiyo ufaulu katika shule hii utaongezeka kwa asilimia kubwa zaidi kwa miaka inayokuja mbeleni. Ninapenda sasa kupongeza pia viongozi wa halmashauri, mkurugenzi wa halmashauri ya mji kwa kuchagua kwamba ndio bweni hili lijengwe mahali hapa, pamoja na viongozi wote wa TASAF waliosimamia mradi huu. Tunawapongeza sana, Mungu awabariki. Asanteni sana. Kwa kweli Mwatulole tumepata upendeleo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Asante.